JJ, tumekuja kama bloggers na tumesema we want to apologize, but we tunataka kusema pole sana kwa wale wabaya wenye wanatuharibia. Kuna wale bado wazuri, kuna wazuri na kuna wabaya. Hata kusema sisi ni wazuri, but we apologize so much pole. On behalf of them, tume apologize. Tukua tumenyanyakea sana, tunajua kasirika. Kama sasa hivi mkiangalia vile sisi tumenyeshewa wazee, tuko mkoraine kwa kina mazishi ya kina mweko. Na sisi bado ni watoto wenu. Pastor JJ, bless us as content creators. Usitukaa sisi wote wabaya. Sio wote wabaya. Sisi tuko hapa kutafuta riziki pia sisi. Bless our channels. Tuko hata sisi kwa harakati ya kujitafutia. Tunaomba msamaha Pastor JJ. Na mtoto hata achapangu akifukuzwa. Tukikosa makosa, mchape ukimrudisha. Tusamee. Tusamee Pastor JJ. Tunajua umejam lakini tumesema pole on behalf of them. Bloggers. On behalf of them. Tume apologize. Na usikasirike sana. Usikasirike. Wewe ni dadu wetu. Nimekuomba tu. Hata Kambori nilisikia amekasirika. Tunasema pole Kambori. Pole Kambori. Kama sisi kuna broga amekukosea, sisi ni watoto wenu, hatujui. Tumekosa njia, tujui sisi, unaona? Mkitwambia tutafanya hizi sasa tutafanya. Hatutafanya. Hatuna job Kenya, hakuna kazi zako. Pastor JJ penya huko tu bless tu. Tunaomba blessings zako. I hope message imefikia. Sasa ukiona mtu anapata. Bitu wa kamera kwangu hata mimi. Na kutoka saa hii hata kama tumbo hii weka post mbaya. Kutoka leo siku yenye tumetoka mazisha muweko mokoroini. Tutakuwa tunapost content safi au sio? Na wale wabaya from today. Wasikie. Wasikie manzee jumu umetuma leo. Leo tumeshambuliwa. Leo tumeshambuliwa. Nilikuwa makosa yenu nyinyi wenye mnawekaga content mbaya. Wanya content mbaya manzee. Sasa tumeweza kuanza kata limuni tukutafuta content. Na mmoja tu wa mahiri wanaharibu. Tumenyesha, hebu angalia wa content creators. Teki man. Tunapitia shida, hatuna gari. Pastor JJ kwanza tuombe sisi vile tuko hapa tupate gari. In Jesus name. Amen. Kila mtu atapokea yake. Najua. Pastor JJ, tunaomba baraka yako ya gari. Sisi hata tujui tutapata gari wapi. Tulikuwa tumekuja kutafuta. No, bloggers wamekukasirisha sana. So daddy, tunakuomba tu. We are very sorry. We are very sorry. We apologize. Moigai wa Njoroge. On behalf of them. Hata Moigai wa Njoroge amekosewa na wengi. Imagine tunaomba msamaha leo. Toa hoya urekeri, mtu urekeri fio. Na mimi naitwa Safaragathimiti, rasta maana napenda Mungu na anaenda mbinguni na mumuombe kabisa. Mimi naitwa Ani Gashao. Na mimi siweka contact mbaya, lakini hao wenye wanatuharibia wasikie. Tuweke kitu safi. Kamjoro. Mimi naitwa Kamjoro ka University. I hope mimi sina makosa mnaona content zangu. So Pastor JJ, I love you so much. Napenda kanisa yako. Napenda hata tunakuja huko kuapologize. Kwanza mimi bado ni msanii Pastor JJ na ninaomba niandikwe kwa kanisa yako, niimbe wimbo na nikuje kwa TV yako nitoe ushuhuda. I love you Pastor JJ na tumeomba msamaha kwa content creators. Amen.